Yani AWO sino. Na mimi huzuni yangu tu ni ile ya ile masaka tunaona pale Kisumu kule Nyanza ya generally. Sababu na sasa unapata concern yangu inaenda kwa viongozi wa Luo, jamii ya Waluo. Kama ingekuwa ni Rift Valley hiyo maneno ingekuwa inafanyika, viongozi wa Rift Valley wange nyamaza. Kama ingekuwa hiyo kitu inafanyika Central, viongozi wa Central wange nyamaza. Lakini inafanyika kwetu Kisumu, inafanyika Siaya, inafanyika Kisii, inafanyika Migori. Na kitu muhimu yenye viongozi wetu wanaweza fanya ama wanaweza sema ni Luo Lives Matter. Kiongozi, kitu ya maana unaweza sema watu wako wakiuawa kiunyama usiku ni Luo Lives Matter kwa Twitter. Hiyo ni ujinga sana. Kiongozi governor, kiongozi Samatandi, kiongozi yule mwingine, tunataka mkuwe wanaume wajasiri. Na mwanaume mjasiri kama kiongozi ni mwenye ana protect maisha ya watu wake. As a leader you protect the lives of your people. Sio kuamba kitu kama hii kifanyika, hii genocide kifanyika, kitu tu unaweza sema ni kwenda Twitter, Luo Lives Matter. Kitu tu unaweza sema unaambia wananchi atipigeni picha tutapeleka ICC. ICC mnapeleka picha itasaidia watu na nini? Wale wamekufa watasaidiwa na nini na ICC? Na ICC ni lini imetusaidia? Ni lini ICC imetusaidia watu wakiuawa? Kwa hivyo wanaume viongozi wa Luo, arm your people. When it comes to such a point that your people are being killed, arm your people. Let your people defend themselves. Let the police, the rogue officers witness what they see in Baringo, is it Baragoi, whatever, in Turkana, such areas. Arm your people because your people have a right to life. Hakuna mtu akona right ya kuja kuua Wajaluo ama jamii nyingine alafu tunanyamaza. So arm your people. Wasisumbue mtu, lakini ikifika ni wanakuja kuuawa, they will be in a position to protect their lives, to defend themselves. Kwa hivyo hii maneno ya kulialia kwa internet ati Luo Lives Matter kama tusaidia ikome. Arm your people. Wakina babu wino, arm your people, let your people be in a position to defend themselves. Asanteni.